Esmea kichon lelo Otisele veta Jomo kenyata no pari nyakache Benado kuche Legnet graphics speli Mama Elisa Yese onkonji mama Erika Benado kutu Esmea kichon lelo Otisele veta Jomo kenyata no pari nyakache Roberto Kutu, Eya Okoga Kinyi Edi, Ojuang Jacobo, New York Wakeni Nyankache. Atlanta, Georgia, Makitidi Wapo Isate, Dallas, America, Salo Chengo Wakisami, Roberto Kutu, Eya Okoga Kinyi Edi, Ojuang Jacobo, New York Wakeni Nyankache. Solomon Ginda Chopende Ngoro Chuto Epinywa Masani Haye Mama Erika Moka Yudo Mapi Mikodo yeah. Anguka Freddy California Nero Akatira Ogu Tunja Nyakati Namalongo Sana Pende Omini Edi First Class Kitambo Pende Mango sepe malonga tira eh. Angelo karoja odio kutubeni Nyaniko sodo kimama monika bende Usomo injinia Nairobi Kenya poli Odaka Amerika iwoi malonga tira Kisumu pacho Odote beni Kano nyoma bea nira Wangitene pika Newang makendo kodi Kisumu pacho Mwarenga nero akadira Lekun hotel Neituka kisumu pacho Odote beni Kano nyoma bea nira Wangitene pika
I'm still in love for you. Bibuta mama, I need your company. Kimoyudo I Kenya Chapel, I'm still in love for you. Tukapoteza watoto wetu, tukapoteza wazazi wetu, tulipoteza wandugu wetu, tukapoteza rafiki zetu, tulipoteza wapendwa wetu, tukapoteza na mali yetu, majamaa. Kenya Chapel, I'm still in love for you. Bibuta mama, I need your company. Kimoyudo I Kenya Chapel, I'm still in love for you. Ningalinganya mama kalando ngani mama. Ningalinganya tiki silishe metio mama. Makende ngadundo kalando ngani mama. Era kende nya mama gimangan koti mama ngani. Adera chando gachunya pile miri ya botelo sechete. Kawosa na kaparo choma deke tokidewa koti. Baby chobo na koti mama. Bibuta mama, I need your company. Kimoyudo I Kenya Chapel, I'm still in love for you. Bibuta mama, I need your company. Kimoyudo I Kenya Chapel, I'm still in love for you. Ningalinganya mama kalando kandi mama. Ningalinganya tiki silishe meti yo mama. Makende adundo kalando ngani mama. Yera kende nya mama gimangan koti mama ngani. Adera chano gachunya pile miri ya motelo sechete. Aworo sana kaparo choma neke tokibewa koti. Baby topo dan koti mama. Kikidana mama. Vikie viki kibana mama. Nyatigi karo Jeff koda keni bede. Kisumu dala le Victoria koto medu dalo. Thank you.
na malito siko na era kuyola to na dola to achingi mama na gwel kaputa toto kisumwe na dola to achingi mama na gwel kaputa toto Yeah.
Thank you.
Mama hapa hivi mimi ndiye kijana wa Mumbo ambaye ndiye baba yetu na ni marehemu kwa sasa mkubwa na mimi sasa ndiye niko nimebakia kwa hiyo familia nachukua hii humu hii wakati kukaribisha wageni wetu wote kwa niaba ya jamii ya Mumbo. Ninajua tuko na wageni kutoka sehemu mbalimbali za hii inchi, hata inchi za nje. Ninajua kwamba tuko na wageni kutoka Mombasa, tuko na wageni kutoka Nairobi, tuko na wageni kutoka Nakuru, tuko na wageni kutoka inchi ya inchi yetu Uganda, sehemu nyingi za Uganda hasa Kampala na Busia. Tuko na wageni kutoka Busia pia ya Kenya. Baba yetu Mumbo ambaye ni marehemu kwa sasa alikuwa na wake watatu. Na mkikumbuka rekodi ya Musa Juma ambaye ameimba Ratego Baba, mwenyewe ametamka mama zake watatu. Kuna Ojiko Mama, kuna Maria Mama, na kuna Awol Mama. Musa Juma anatoka kwa familia ya mama watatu ambaye ni Awol. Na mimi nikiwa nimesimama hapa hivi natoka kwa mama wa pili ambaye ni Maria. Musa Juma ndugu yangu nilimjua kama mtu shupavu na mtu mnyenyekevu na mtu wa kusikia lile jambo nalo mueleza. Ukiwa na jambo lolote unataka kumueleza, angechukua wakati wake akwambie ndugu hebu njoo tuketi hapa. Na wakati unaongea na yeye ukimtizama polepole utakuta anakuangalia kwa makini na kukusikiza kwa makini. Na jambo ambalo najua kwake sana, alikuwa mtu strict. Hata mimi alinishinda. Kwa sababu kwa hiyo familia ya Mumbo Musa Juma ananifuata wanne. Mimi ndiye mkubwa. Kuna ndugu ya Musa Juma alikuwa anaitwa Bonventure Uchieng. Kuna brothangu anaitwa George Mumbo. Alafu Musa Juma, kisha Tony Omondi, kisha Okoth kwa upande wa vijana.
na kati yetu sisi sote mimi naweza kubali ya kwamba Musa alitushinda. Hata mara nyingi alikuwa na uamuzi zingine ambazo zilikuwa zinani shangaza, uamuzi nzuri ya kuleta maelewano, na wakati wote alikuwa hapa kuna jambo liliendelea vibaya. Nimepoteza rafiki na ndugu kwa dhati. Mungu amweke mahali pema peponi. Yake mdogo ambaye anaitwa Steven Okoth Mumbo. Asalimu wageni wote wenye mekuja kunisaidia kusindikiza brother yangu mwenye nilikuwa nimemsimu kama baba yangu. Nimewapigia santi sana kwa sababu amungekuwa singeweza mimi mwenyewe. Lakini naweza sema asante kwa marafiki wa Musa. Hiyo ndi inanibidi hata mimi pia nikiendelea kukua kwa hii dunia. Nataka nikuwe na marafiki. Bila Musa alikuwa na marafiki. Nimeona vitu zenye wamefanya kwa hii boma yenye singeweza ningekuwa peke yangu hivi. Nikianza kutoa usuda brother yangu, ni huzuni kwangu sana kwa sababu ameniacha kama sijui niende wapi ama nianzie wapi. Uzuri marafiki wamenipatia bidii, naweza kusimama nitoe usuda kidogo juu ya brother yangu Juma. Babangu alikufa mwaka wa 2002, lakini sikukuwa na uoga chochote kwa sababu nilijua aliliacha baba yangu mwingine. Nilikuwa naona Juma kama baba yangu, lakini sasa mimi siwezi sema Juma ni brother yangu. Naweza sema ni baba yangu. Juu yeye ndiye alinitoa kwa masomo, akanipatia kazi paka nikaoa kama niko kwa mkono yake. Lakini Mungu amweke pali pema. Umati waliokuja kunisaidia kusindikiza mtoto wetu Musa Juma King Walimpopo, wanasema mfalme Walimpopo, ni mfalme Walimpopo. Nashukuru watu wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani nzima, Afrika nzima. Nawashukuru kwa kuja. Nawashukuru kwa mipango zote mliofanya. Nawashukuru kwa mchango yote mliofanya. Tanzania, dunia nzima. Kenya, United States of America. Watu wa Uganda, Somali, Ethiopia, Ghana. Nasema ni asante na kadhalika. Aliyemuita ndugu yangu katika umri wa mwaka yake, jinsi mlivyomjua. Nashukuru Mungu sana. Nasema ni asante kwa Mungu mkuu. Kwa ajili najua siku moja Musa, wakati Yesu atakaporudi, siku moja watakutana na Yesu. Nasema ni asante kwa dakika la mwisho Musa aliita wokovu wakati alikuwa hospitalini. Mtu alikuja, mama mwingine mtumishi wa Mungu alikuwa anatembea pale hospitalini wakati alienda tu kwa matibabu, na huyo mama akaenda kwake na akaita wokovu. Haleluya. Nashukuru Mwenyezi Mungu ya kutaja jina yangu bila walianza kucheza muziki. Nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana. Nasema ni asante sana kwa wenye wamefika. Wakristo na wenzetu wote, wageni wote ambao wamekuja hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Esther Atieno Mumbo. Ndio jinsi niliitwa nikiwa hapa nyumbani. Mimi ndio mtoto wa baba Cleophas Peter Mumbo wa kwanza. I'm the first born. Na sasa Musa ni ndugu yangu ambao nimemlea.
Kitu ambao nimejua kwa Musa, Musa alikuwa mtu mwenye mapenzi. Alikuwa mtu wa nguvu. Alikuwa mtu wa kufanya kazi na kufikiria. Nilipokuwa najizungumza na yeye, kila wakati aliniambia kwamba dada yangu, mimi naamini katika kazi. Na kazi ngumu. Kwa hivyo saa nyingine kama unanipigia simu kama unipati, niko very busy. Na hapo nilizidi kushukuru nikasema ndugu yangu, si vibaya. Tuko pamoja. Sasa kitu ambao naomba, naomba Mungu wangu ambaye amempenda Musa zaidi, kwa sababu sitaki kusema mengi, nina mengi, amkumbuke na mrehemu kwa kila jambo. Na hasa namuomba Mungu akumbuke bibi yake Winnie na mtoto mchanga Victoria. Sasa naomba Rose Walipopo kutoka Nairobi, tafadhali kuja unene machache. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Rose Mbodoni. Na nimesema hilo jina ili muweze kujua Musa alikuwa mtu wa aina gani. Tuliweza kufanya naye kazi ever since I was a young lady. And now I'm married and I'm a mother of two. I've worked for Musa Juma. We've traveled together. I've been in a position to meet all his fans all over the country. I've even traveled to Kampala to sell his CDs out there. I want to take this chance to give a vote of thanks to his fans in Kisumu who gave my boss a hero's welcome. You really touched my heart. I want to take this chance also to thank the fans of Mombasa. Kama alivyoimba Mombasa alirudi na this time hatarudi tena. Shukrani kwenu. To the fans of Nairobi, I know for sure you're going to miss Musa. And to his brothers and sisters here in Siaya, I'm thankful without you people we would not have had Musa. God bless you. To the family of the Mumbas, I want to thank Mama Anastasia. May you rest in peace. This is the fruit of your womb. We appreciate you. And to Mrs. Winnie Juma, working with Musa Juma was, I really appreciated. It was because of your support. And to young baby Victoria, you'll always remind us of your dad. And may you grow up to be a woman of God. And to the US promoters out there, I'm very grateful. Musa's achievement of performing internationally was an achievement. And it's also an achievement to us also. Uja kusindikisa mtoto wetu Moses Juma, ningependa kuwashukuru sana kwa siku ya leo na kazi ambayo mmefanya kwa wiki mbili hizo ambazo zilizopita. Nilikuwa nataka tu kusema machache kwa Musa, mengi yamesemwa na lakini tena mengi itasemwa na familia wake, sana sana bibi yake na dada yake. Zile ambao zingine ningesema tayari imesemwa na kusema machache sana. Katika hii dunia kila mtu huwa anatengeneza kitu ambacho atakumbukwa nayo. Wengine wanachagua akumbukwe na uwizi. Wengine wanachagua kukumbukwa na kunena maneno ya porojo. Wengine maneno ya mchezo, na kuna vitu mbalimbali ambayo mtu anaamua ambayo hata akienda atakumbukwa nayo. Lakini Musa alikuwa na vitu mbili ambayo atakumbukwa nayo. Musa tangu totoni mwake, sisi tulikuwa wadogo ni wakubwa kwake, kama bado tunasoma, bado tunacheza. Na katika utoto wetu Musa hakukua sana kama anashirikiana na sisi kwa hiyo mchezo. Lakini mchezo yake alikuwa ameelekeza kwa gitaa. Kuna ndugu yake mkubwa huyo ambaye ametajwa Bonfenso Chie, ndiye alikuwa ameanza kuumba vitu kama hizi mikebe ya gitaa na wanacheza. Nakumbuka siku moja baba alituma yeye baba Mumbo. Lakini alipokuja jioni pale Musa alitumwa akupata kitu ambacho alitumwa apate. Lakini Mumba alipokuja baadaye kumuuliza,
akasema kupata, lakini yeye alikasirika akachukua hiyo gitaa ya Musa akaenda akapiga akatupa. Lakini Musa kuchoka, Musa sasa alikuwa amechukua gitaa na ameficha kwa mihogo shamba ambayo ilikuwa karibu, na saa yote anahepa anaenda kucheza hiyo mchezo yake pamoja sangine na ndugu yake Bonventure. Wakati wa shule tulikuja tukagawa kichwali ya kungangania mali ya marehemu kama ameaga. Kuna watu wetu wengi wetu wameaga, lakini familia yetu hii ya Kogwang sasa hakuna mtu amewahi kungangania mali ya marehemu. Kwa hivyo wewe ni usiwe na usifikirie sasa sababu Musa amekuja utakuja sumbuliwa. Sisi hatujali hizo. Nataka kuchukua fursa hii kwanza kabisa kutoa rambirambi yangu kwa familia ya Musa Juma ambaye alikuwa rafiki yangu sana. Mimi nimejua Musa kutoka zamani. Kwa sasa nimekuja kufanya kazi kidogo tu alafu ndio tutaongea. Ja lego ja usonga amuzo nokwe uru. Musa oye. Musa nicho makopin mangima. Koro Adamu dunge wodo Musa kakanyo wodo mogik kano di America. Kwa America mobilo Nairobi. Kwa Nairobi mobilo Kisumu. Kwa Kisumu odok Nairobi kedothi Mombasa kendo kaka jasayo kawe. Kanye watimo chenro mar Musa. Musa no mako piny mangima nyaka diaspora. Kendo machiegni saidi ubro winjo duondwa duond jowa mantie America. Bro nyiso via simo gima chotimore kono kendo maragrami margi. Koro kapo kadhi nyima dakwayo chairman mar committee ma Mombasa jaduong Alex Maguti mondo chopka o introduce committee ma Mombasa kendo owache matin in view of the time factor. Nimesema tulikuwa na ma committee makada na pale huko Mombasa ndio pale Musa aliaga dunia, na huko tulikuwa na chairman yetu Alex Maguti. Tafadhali to this committee yako ya Mombasa sema kidogo wanavyotojeleta. Asante. Dakika tatu kila mtu. Asante ni sana. Mimi kwa vile kule Mombasa ndio natoka sitazungumza lugha hiyo. Nitazungumza na lugha ambayo ni hapa nyumbani. Lakini kabla pia sijaendelea nitapendelea committee ambayo tulikuwa nayo Mombasa ambaye marehemu alituacha Musa Juma, ningewapendelea waje hapa mmoja mmoja, waje wote hapa wapate kujulikana. Ninga ilungo tieno jambaga nyocha koka organizer mar committee ma Musa Juma Mombasa kucha heruru kamana nga kidewe lutemo biro ka anilonga njone suket wanenyo tarisha komite ma Mombasa nyaka wagole Mombasa wa kile Nairobi rokumana anilo ngane ka listo wino abenyo chan member mar komite ma Mombasa rokumana anachil kum komite members ma Mombasa and cousin to Musa Juma rokumana. Okay, han matimo arrangement tema Musa Juma Mombasa. Kanyo chobiro akomunikate kwa dekai na America. Show manjo timo Mombasa. No coordinate kwa dano ni gobi to biro to Mombasa mocha kobo. Toka kangeni ne ngama duyo ne tinno wacho nani ugru chako gi home ground. Home ground en dalaka. No wacho ugru chako gi dala. Mako wa dalaka. Tukure kuburu huo kwa kwa tukuburu huo kwa kwa tukuburu biro Mombasa. To atimu mozi kwa biro. Onyisa niki biro kena negi mwishimewa. Ane maromo negi.
Karo monegi atere nyaga kamanegi diye kamugojo mugiki Palm City Mombasa ubiro kake ndikumwesimiwa matero kunyaka kanyo tokama matero ge hotel manoni nde manya kudugo supporters nentiri manaka kaneno uchalo kanyo kuduta magagi yani magojo kumambeni ubiro managoni uritio kangeyo nikechi jino ubiro mangani kabisa then be kubiro to odonjo maji bopama na kabisa kaka nodonjo kanyo jino pamone momie duwedo kaya to donjo donja ayen ko donjo ko bodo ko kusuba odhi adhi ajukua moja kwa moja no odhi kacha to chaka chaka wero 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 mkuongo then ntiri wero machielo mapani nungi mwero go ratego baba ratego baba niye mwero kaya to dugo bedi penji bange uchungu to nyiso jogo ni wacho ni jini okno ne kuinjo mabera inya lakini enkodi you understand kaito chako kindwe wer munyaka sochi koginus nyaka sochi koginus eka kindu kurwa were kode kodok kindu gini ato lunga on Sunday waneno rekode nyaka Monday Tuesday nyaka zauka mudum okadhi endelea nikechini wanigi mwishmiwa mangeju kuru wachunwa goero kamano ero kamano thank you very much mara reyo ne wantie gi mwalugo ni home committee ma Nairobi manotel ne gi nyake udala ka jaduong Valentine Opondo tunekech en won dala nitie seche kubobo lose koro jo Nairobi okwayo Joy Akinyi Wanjala mode come and talk on behalf of the Nairobi Home Committee please the time is yours zenu mimi naitwa Joyce Wanjala nimekuwa na mkutano mimi nilikuwa komiti ya Nairobi tulikuwa na mheshimiwa Borsungu Valentine na David na tuliorganize vizuri tukafanya mchango kwa hoteli Deep West na Charter Hall na ninawashukuru sana kwa kuja kumzika Musa mimi Musa alikuwa rafiki yangu na tulifanya biashara naye and I know him as a very principled person and a serious man and I like working with serious people and Mungu amweke pali pema peponi santeni thank you very much for being short boronga tonga to biro wacho nyinge kapoko wacha chela ri ade borang na chak ni kon amoso uduto chokro ani longa ne olga tieno nyanyakach ana committee member Millicent Ojijo jakuwor committee member Mary Ochola treasurer ani longa no Chen Collins committee member Samuel Onyango committee member Samuel Okot Marka Wanga Sounds committee member We are stopping viewing of the body as introduction going on we are stopping the viewing of the Paul manager Ngamkosam member Akane manchana assistant marmene mar chairman to korosani and elements of ceremony abro way on behalf of Jokisum Gimaduong mokuongo manyalo nyiso Nie penyi ni dhano nyalo bedo gi gima ber to kongeyo ni en gi gima ber. Jo usonga nyo un gi gima ber koro nyalo neno udu monindo piny kae ni uneno kaka umati kobiro kae mondo kao Musa. Kendo manyalo wacho nu kendo agwacho ni jo Kisumo. Jo Kisumo agon wero kamano. Kata an pi wanga nochwer kaneno osiepna kodonjo e stage. To mano ne chenro mar Nyasaye ok wanyal kalo. Kaluwore gi wuoth wa kaka Musa kaka kindage Musa pia nyaka wachi. Kech kuonde ji mang'eny onge kindage Musa kata jawadi ong'eyo. Musa ni an ema kuongo tere Migori. To kane wadhi Migori, jo Migori notambore miye wahol ni nyaka gine Musa gi wangi. Nikech ji wuondo ga ni kelo Musa to tim ang'o? Ok kel Musa. Adier kane Musa donjo Migori, umati manobiro e thumno ne pok waneno ga nyaka nene. Mabaisa apaga riyo ne thumose po.
era mane gero kwa Musa jo migori ni kae masa mwadwa lao mna jodala mano vya kone jo migori yero kama ukoku manyo kwa ugo Musa Kisumo jo manyo ntie nyone mane wami anjiso jo alego kijo siyani ne unigima beto ne ukira jo Kisumo ruak manyo ruako Musa the town yo bedo stand still mawa indo loro dukete majo konde loro ndechni te onge nga madonyo ni kejo wako uodwa mabege wacho ni kama biro nga mabiro chopo kanyo okineka biro machiegni jotumbe masani that was a challenge to you there were posters mene duty ngoni okunwa chakwa ne makama koro sani to unka uwinjo kwa wacho kimanege wacho that is a challenge to you koro nyaka unge kaka ubiro chopo kama Musa ne ochope ne message madwa miyo jawat Musa abiro wache kidhuka de kichadwa ni jiyo winje te abiro wache kisungu kidhuluo ki English kisungu kidhuluo ki English winjo nitie lugha mawewe kiswahili Bora bro kwanga wache ke kisungu. This is a message mami uja wat Musa as a friend. Ikech kata kane Musa kende. We were the people manogo etik. Kakone ja se, kakone ja usonga na lunga ja usonga. Nibu wana kamati ni chupe no. Berke ini hat mbede dini. Adiyo nwa ruwako wini. Message madu wa miyo wini. Aku nga wache ke English. Joma winju English o winji. I want you to learn to stay without Musa. There's no way you are going to look. You have to stay without Musa. Learn to stay without Musa. Kakura wache kiswahili. Jifunze kuishi bila Musa. Tabro wacho kidhuluo ni kujirida ka Musa unge. Nikenyo inchi ruoth. Musa in ruoth. Kao kungeyo. Ruoth oke miiko kama. Mane message manyalo miyo ukako siye Musa. Tijimadunga inya. They really worked very hard and we want congratulated and thank them. As we are going on, we are expecting a call from America, from Musa's friends in the diaspora. When it comes through, we are going to stop whatever we are doing so that we can put it on speakerphone, so that the family of Musa, the friends of Musa, the relatives, and those who have come to mourn will hear the voice of the diaspora. In the meantime, we shall proceed. Josonga winja. Musa Jimaoye, Limpopo is not going to die. This committee here is ready, willing, and able to support the family, make Limpopo continue to help the family of Musa Juma. Mnasikia hiyo? And they are ready and willing to support the family of Musa Juma, particularly Vicky and the wife. So, please, Freddy. Ready? I'm sorry. Vincent. Vinny. Okay. Marabenti en cabeza. My name is Vincent Ondev. And at your Kampala. Musa has been a very, very great friend for a long time. I can't summarize Musa's story today. But in a nutshell, Musa actually visited me in Kampala 3 times. The first time he came, I remember all his interest was Vini, Rakuja Kampala. Problem niko nayo kwamba ni nasikia muziki zangu zinakuwa duplicated in Kampala. Nasikia there's a place where these guys are producing my CDs and copyrights are being done and I don't get anything. So Musa alikuja Kampala for about 2 days. Tukatembea naye kwa hizo maduka hapo. And actually, we realized a lot of his music were in Kampala, but we only got to know that most of them were being sold in Gulu. Vincent, apologies. Order now, order. We have a call from the diaspora from the United States of America. What put it on speakerphone? Moduwiji, kato Vincent, digi me. Can you put it on? Go on, we can hear you. Everybody's waiting to hear your voice now. We are with Musa in the U.S. and his tour. He just concluded not so long ago. And Musa was a true friend. Musa is a loving guy. Musa, like every one of us, a unique character. But he wasn't changed this way. Musa okay, thank you. The system is such that you cannot be heard properly, so we will transcribe what you have said to the people who have come here. What we're trying to do is to show you Ni Musa
okoluor Osonga kende, okoluor Siaka Baba kende, kata Nyanza kende, oluor Kenya mangima, East Africa, dunia mzima nyaka America. Mano is the one coming from there. They have passed their condolences. They have said what Muta Mbusa was to them, how important, how they loved him, and how he raised the level of Kenyans with his culture through Luo music. Vini, you can go. Okay, mine was very brief, thank you. Yeah, so basically Musa visited us three times. The first time he came, and we did a research on the music that was being pirated. We were not very, very progressive on that. We gave up at a point because piracy in Uganda is very normal. And then the second time, Musa came with Winnie together. They did some shopping, and we were in the process of preparing for a show in Kampala. And the third time, he came and performed. That was one of the best shows ever. Yeah, we were at a venue called Tickles and Giggles. The rest probably we'll talk about that later. So, Freddy. Good afternoon, everyone. My name is Frederick Afune. Musa has been a personal friend of mine for many, many years. We've grown together. We've done many things together. He was a disciplined, focused, hardworking person. They are very rare in that industry. I will personally miss him. And the only way we can honor him is to make sure that his legacy lives on and that his family does not want much. Thank you. I want to say that through the efforts of Freddy Afune, the family received a contribution of 50,000 on the 31st, the Arabic 31st March. Thank you. Good evening, everybody. What I would say is that Musa was a gentleman. Jimane wacho. Let me speak Luo now. Jimane paroni Musa sungore. Musa ne sungore. He told me, Dennis, when you are on duty, you don't drink. To anu tudwangi ona kongo kago pon. Musa was a gentleman and a great one. Akia Gimanwa team, but Kakano Achogan, we are Kano Willing Freddy of Fune. Gesungu Bendegi Gabura Jaki Ben and Jatum Octo Dok Nege Nikich Duande Puniti. What were we in your Musa Nyakachien? Hello, Kamano. Thank you. Please, very please, Mr. Chen. Okay, my name is Asamu Chen. Musa Juma was a personal friend. What I can say to the family, Paul Esana, as the chairman has said, as the committee from Nairobi, we are willing to support you guys, so long as you come together with us. Thank you. Thank you, Albi. Hello, I know Sam Musa. Igamara. 1993, that is when I met Musa first. Kenona Kwango Botume Radio, Gigano Ero, Kowero, Oyoda Tan, Usipi Mabea Yudotek, Nusipi Mayoto Yudangono, Usipi Mangano Hala Yudangono, Basmana Jelko Wilmana Eroina, Kodab Siaka Baba, Kodab Gidani, Makama Kupumu in the Manangeo, Kaito, Kakuro Chopo, Yamaka Narioga Wen, Wachapa Romo Kode Kendo Nairo. Bas, Kojak FM Mokongo, Bungini FM Mokongo, Babalu, Ukia, Karjuninga, Bas Katunji, the Lukayo, Omi Musa, Chano, Oadwa, and Mokongo, Gochera Moginat Mokongo, Kabinki Princess Julie, Arnold Sanjotom, Princess Julie Wangoka, Omiyo, Wan Gimusa. King Erosi Babayote, Chakre Gamara, Alpha Chelmia, Chibuchibade, Nakasani, Ponwale Siepe, Kendo, Ma, Asewato, Kabinua, Masawato, Kadidio, Kanwano, Kawono, Wantika, Full House, Mobile Child Director, Manuel Media Services, which you never have programs. Kiwe Mano, your little Magramo, Nitika, Ubamanogi, Kasuku Rafael, the roughest man. Namugoye, Musa Juma oye, Kota Wijo
Nyanduro mar Musa Juma. Musa Juma oye! Oye! Osebiro nyikora mugi mondo wako osiepo kaka beno locho kalo se wacho en osiepo mwero dalo duto omiwabiro gi luwe mtimo ni mwakowe ya sayo ketume kama beru wini Musa inyake duwange yonika kama se wache punjiri daga kama Musa ongeru luka mano uwera Musa! Uwera Musa! Thank you, respect Musa Fredi Afunde, thank you. Kwa wani kibachia loto, anelo kasarati kwa kaka miu moro kendo Adami hu adori nyaro kumunya Magdalena Adori nyaro kumunya Magdalena erei Aya Toke nungi wana wachi nukuwame Uinyo Oero Musa toke nukoko kende Amoso ududo na okwe Okwe uru kendo Ago Musa inyane family magi Musa Juma Kendo wawacho ni wan kanyakla Kendo madwa ni mwanda we ugodo en manani kwe eber mudo Wachuru ruto ni kwe eber mudo Nyinga dori nyaru kumunya Magdalena Ruka mano uru Apenyungu do manu kwa ramu kusami machialo Adamie umino mbogo Mino mbogo mi nyoja kutie kwa school Nyoja kutie kwa school machia kido nyati matin Mino mbogo ya rei Otieko school machiegni mangaba dwari nyalo nera Nyikora mboga jwamo we Atimu Musa inyane wede kachiel kodo siepe mag Musa Juma Sana sana Fredi Afune ma Otemo matek nyaka koro wan bende odhi okwa nwaruso kuom jatelo ni mondo boyo chop kama iko ringre mar Musa Juma Osiep ni en jagono makowi e bro kamano An mina nyalo kwanya minwa wini ni bedi gi chuny motegno kaka mana nikech an wuono kugo ok buoga Ibedo motegno To onge gima biro timi Otemo wuok kuom Elizabeth Omolo kaka jatelo mar Ramogi wacho ni mondo kachopo ka to mondo achiw ote no mar liech kod kuyo ne wede kod osiepe mag Musa Juma Okuyego Ero uru kamano ahinya